Mwanafunzi mmoja kutoka eneo bunge la Butere amepata mhisani wa kufadhili masomo yake katika chuo kikuu cha Nairobi. Samuel Ouma, ambaye alipata alama ya A hasi kwenye mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya Mtakatifu Stephen iliyoko Butere mwaka 2021, amekuwa akikosa karo tangu shule ya msingi. Mara nyingi amelazimika kufanya kazi za kuchoma makaa ili awasaidie wazazi wake wasiojimudu kukusanya karo. Sasa wakfu wa Barasa umemsaidia katika azma yake ya kukata kiu ya elimu. Shida yangu ilikuwa mtoto yangu amesema amepita na hakuna namna yoyote. Hata utoto mwingine iko kwa second Ramanyala, yeye yuko tu hapa amefukuzwa. Niko na mkonjwa, sasa huyu mtoto nimeona ameshapita, nilete mkono yenu. Kwa maana hata hapa ni mkonjwa, mkuu hakuna kitu naweza kufanya. Kwa maana watu mtoto alikuwa anasomeshwa tu na mwalimu, mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa. Sasa nimechukua nimeleta mkono yenu mnisaidie. Sasa mimi nashukuru. Samuel ni kati ya wanafunzi karibu 500 ambao Fernandez Baraza amesaidia katika hii academic year. Kufikia sasa wala ameenda shule ya upili ni 391 ambao wamesaidiwa Kakamega county yote kujoin secondary school. Kulala amepelekwa MTC na kulala ameenda taasisi zingine na vyuo vikuu. Na kwa hivyo tunashukuru, kwa maana leo hii nimekuja hapa kutangaza ya kwamba Samuel karo yake yote ya mwaka huu, first year yote, Fernandez Baraza amelipia.